Katika kaunti ya Murang'a ambapo ukiangalia tu katika kiwambo cha runinga yako unaona kwamba kuna utelezi kule kando, bila shaka maporomoko ya ardhi yanashuhudiwa eneo lile, kumaanisha mvua imekuwa ikinyesha sana. Kwa hiyo vitu viwili vinawatatiza, kwanza ni kwa ange na COVID-19 na pili kwa ange na maporomoko ya ardhi. Hii hali ikoje kwa wakazi wa eneo hilo, Victor Kinuthi? Asanti, na kama ulivyosema tuko katika kijiji cha Gasharu. Hapa ni eneo bunge la Kiharu, na kama ulivyosema wenyeji wanaishi kwa hofu, kwani nyumba zao, zaidi ya nyumba tunafahamishwa kwamba ni zaidi ya nyumba 20 ambazo zimeweza kuharibiwa na maporomoko ya ardhi ambayo inasababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha sehemu mbalimbali hapa kaunti ya Murang'a. Tunaye chifu wa eneo hili ambayo nataka tuzungumze na yeye, labda tuelezee kijiji hiki kinaitwa aje na ni nyumba gapi ambazo zimeweza kuharibika, na hicho kijiji kingine ni nyumba ngapi? Kwa majina naitwa John Macharia Gachogo. Mimi ndio chifu wa kata hii ya Gadamba. Hapa tuko ni katika kata ndogo ya Gitoi sub-location, ambapo baadhi ya wananchi wetu waliweza kuadhirika kutokana na mafuriko ama maporomoko kulingana na ile mvua ambayo ilinyesha usiku wa kuanzia jana. Baadhi ya nyumba kama 20 hivi ziliweza kuadhiriwa vibaya sana. Zingine kuna mchanga ambayo imeingia kwa manyumba. Kuna miti ambayo ilifia ambayo iliangushwa na upepo pamoja na hiyo mvua, na hiyo miti ikaweza kuangukia kama nyumba mbili hivi. Na kulingana na hayo tumejaribu kuongea na wananchi, na tulikuwa hapa nao siku ya jana, na tukatoa tahadhari na tukaambia wananchi ya kwamba ile miti ambayo imekaribia manyumba yote ikatwe. Na leo nimekuja nimedhibitisha ya kwamba kama miji kama mitano hivi, ile miti ambayo tulikuwa tumeona iko katika mahali ama maeneo ambayo yanaweza kusababisha hasara yote imekatwa. Na vile vile tumewahimiza wananchi wetu, wale ambao wanaona manyumba zao zimeadhika sana na mvua, waende kwa majirani ambapo wataweza kupewa mahali ya kuishi kwa wakati huu. Ndio nilikuwa nataka kukuuliza, kuna janga la COVID-19, kuna amri ya kutokuwa nje kuanzia saa moja jioni. Hawa watu ambao nyumba zao zimeathirika wanalala wapi? Kwa wakati huu wanalala kulingana na ile sheria ya kafi ambayo imetolewa na serikali. Kwa wakati huu wale watu ambao wameathirika tuliwaombea makazi kwa wale kwa majirani wao, na kama mnavyojua ni kwamba bado sheria ya kafi inatumika. Na kwa hivyo nataka kushukuru watu wangu wa kwangu, kwa sababu watu wamekubali kufuatana na mwito wa rais wa kufuata mambo ya kafi. Vile vile la mwisho nikimalizia, ningependa kuwasihi watu vile vile wakubali kununua face mask. Naona kuna watu ambao kwa wakati huo hawajapata nafasi ya kuwa na face mask. Hiyo face mask ni ya shilingi 50, na ukilinganisha gharama ya kutibua hiyo ugonjwa wa COVID-19 na gharama ya face mask, si lazima ugonjwa mpaka wakati tutapewa either na county government ama national government. Zikipatikana mtaletewa, lakini kwa hivi sasa tafadhalini wale ambao wataweza mjaribu sana mnunue. Asante. Na haya si maporomoko ya kwanza. Mwaka jana tuliweza kupata maporomoko mengine eneo la Muraradia. Mbunge wa Kiharu, labda tueleze kama serikali mtasaidia wenyeji wa hapa vipi? Asante sana Victor. Na ya kwanza kabla nikuje hapo, siku ya leo tumekuja kuangalia ambao wameathirika hapa Wangwood, na tuko na maboma kama 20 ambao wamegongwa sana na maporomoko, kwa sababu tumekuwa na mafuriko kubwa na mvua kubwa sana yesterday night and actually even yesterday night jana usiku. Na kwa hivyo tumekuja kuangalia na tuone ya kwamba tunaweza wasaidia kwa siku ya leo ama for the week, lakini wanataka usaidizi mingi, or they need much more help than ile tumeleta siku ya leo, kwa sababu leo tumekuja na bidhaa kidogo ya kuwasaidia wenye wameathirika sana kwa maboma. Lakini Victor, vile umeona kwa sababu tumetembea na wewe, ni ya kwamba wengine wamegongwa sana. Mzee kama mwenye hapa hakuwa anatarajia ya kwamba nyumba yake itagongwa vile imegongwa. Kwa hivyo wameathirika. Pale chini kwa Madam Eunice, nyumba yake imegongwa, miti iko ndani kwenye ni bedroom sasa na udongo. So tunataka usaidizi more than actually what you have brought in terms of foodstuffs, kwa sababu wengi wataneed kujenga manyumba zao upya, to repair them so that they are able to be habitable again. Victor, kwa sababu hiyo swali umeuliza, tumekuwa na wewe kule Murarandia mwaka jana, na tukaona ya kwamba watu wakiathirika na hizi janga, sana sana tunaleta ile kitu inaitwa food items. Tunawaletea chakula
tunawalisha siku moja bili. Lakini vile wameadhirika, the effect is more than one or two nights. Ni kuadhirika kubwa. Kule Muraradia tuliona ya kwamba kuna watu mashamba yao iliharibiwa hivi kwamba hakuna sehemu ya shamba yao wanaweza jenga nyumba ya kukaa. Na nimekuwa nikifuatilia na nasema hiyo mwito ndio kila mtu asikie. Nimekuwa nikifuata pale kwa special programs. Kwa sababu walikuwa wajengewe nyumba wasaidiwe kununua plot. Hiyo haijawezekana. So mwito wangu hata kama mimi ni kiongozi ni ya kwamba ile jukumu mtu amepewa. If you are given jukumu ya kudili na emergencies. Emergencies sio kitu ya kuita mikutano na kudiridali. You help the people haraka kwa sababu wenye wanarara kwa neighbors, you cannot sleep in your neighbor's house for a year. So ni vizuri tukue tunaharakisha wenye tumepewa hiyo jukumu ya kudili na emergencies. Ya mwisho, tuna barabara mingi zimeadhirika. Hata ukikuja hapa nyinyi Victor, najua mliacha gari zenu kule ile ngapo ingine. Na tumetoa tractor, tumetoa grader, tumetoa shovel kutoka kwa ofisi yangu. Mtu akiadhirika kiharu na maneno ya barabara kufungwa na hii maafuriko na hii landslides, unapiga ripoti kwa ofisi yetu yeyote. Ndio tunaweza kushughulikia, tunafungua mabarabara zetu so that we can try to bring about normalcy as fast as possible. Asante sana. Na tukimalizia nataka tu tuzungumze na baadhi ya waathiriwa. Karibia hapa mzee wetu. Tuanze na wewe, tuambie ni nyumba yako nini kimeharibiwa na uanze kwa majina yako. Majina yangu ni Steve Dimbaida Masharia kutoka Gasharo kijiji. Na shukrani sana Victor Kinuitha, na naomba radhi kwa hilo. Na fikiri kidogo angavu na tupiga chenga ndio picha imetuletea matatizo, lakini ameshatueleza mengi kuhusiana na hali inavyoendelea ya maporomoko ya ardhi katika kijiji hicho katika maeneo ya Murang'a.